kuambia madaktari hivi. Januari muligoma huku Embu. Mimi mwenyewe nikakaa kikao na nyinyi vikao kama ine. Tukijadiliana. Tukaandikiana memorandum of understanding ya kurudi return to work formula. Tukaandikiana agreement. Mkasema mnataka promotion, tayari nimeanza kuwa promote. Mkasema mnataka kila mtu ambaye alikuwa on contract akuwe on PNP, permanent and pensionable, hiyo nimefanya. Wale madaktari hawakuwa on PNP, wale niliwafanya PNP. Sasa mmegoma mkisema mambo ingine ya national government. Mimi county government yo inawalipa nyinyi madaktari wa Embu county. Hamulipwi na national government. Nataka kuambia mrudi kazi. Kwa sababu hatuwezi endelea kuumiza watu wetu, ilhali mimi ile maneno tulisema tufanye mimi, sisi watu wa Embu county, county government na nyinyi, tunatatua hiyo maneno. Kwa nini mnatuongezea shida za national government na mnaenda mgomo na sio national government inawalipa mshahara? Anashangaa sana kusikia the same court inasema mtu alipwe na anje afanye kazi. It is unbiblical. Simseme ile. It is unbiblical. Hakuna mtu anafaa kulipwa kama anje afanye kazi. I know I have doctors in this church. But actually, how do you demand that you be paid for the work that you have not done? So, niombi langu, Madam Governor, do what it takes to help mwananchi wa kawaida. Maana hawa watu madaktari, hakuna daktari anaweza kuenda in any of the dispensary all level 4 wanaendanga sile hospitali kubwa kubwa za private. That's why they are punishing mwananchi wa kawaida. Na niombi langu, hata kama wewe ni daktari, think na usitese. Kama mko na shida na serikali, shughulikeni na serikali na makoti iko. Kwa nini mnaletea mwananchi wa kawaida shida ambayo sio yake?